Hey, abaka kanso, konda ni ya hiyo. Ya tabado ni ya hiyo. After the speed, iko chini kidogo. Speed iko chini. Ndadi ndio la banana ya kwa. Na speed over. Yeah. Watu boy tu atoka kofia mara moja. Kofia ni mbaya sana. Yeah, hivyo. Lazima ndio napanga kamera ya session ni unajua bado zikumira panga session ndo na posting kamera iko studio iko mshindi wewe ni kuimba sana mimi ndio ngoza sasa kwa hizo vitu. Yeah.